yangu. Furaha yako ni furaha yangu. Shida yangu ni shida yako. Wajua kuanzia leo mimi nakuchukulia kama dadangu wa tumbo moja. Wajua mimi sina familia. Wewe na Farali mmekuwa kama familia yangu. Kaka, nami nakuahidi tumeshikamana hivi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Na kuomba tusigeukane. Sawa, kwa rafiki wetu. Na udumu milele. Udumu milele. Napenda pia. Kuwa urafiki wenu. Uwe urafiki kutoka moyoni. Sio urafiki wa kupendana kwa lengo fulani au kwa jambo fulani. Sakina, kwa taarifa yako tumbula ya mimi basi. Kwa yoyote yule atakayemwendea mwenzake kinyuma, acha mbele moja. Nilikuwa nawaelezea. Nakuuliza utafika wapi? Kumbe ndio kazi yenu eh? Kazi gani? Wewe Dan. Kwa nini unapiga mtu? Nimechokana nawe kabisa. Na utatoka kwa hii nyumba. Sitoki. Utatoka. Sitoki. Wewe, unjamwambia huyu. Ati? Sasa. Kwa kuja kwa. Kwa.